Maro. Bwana atakulinda utokapo na wingi yako. Katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tusali tumoja. Nasikia watoto tupendane, tuwe karibu, tusaidiane, isisikie maneno o. Kind, love and caring, Dad. Tenda mema. Utalipwa. Usipopaona au usipopajua. Baba, alitibu watu bure. Ingalia mwenye rekodi za hospitali, sio wa mkoa wa Kilimanjaro tu. Wahudumu wote wametibiwa bure. Wamwika wote. Na hawa walioko mjini ambao ni wengi. Dokta anauma na mgonjwa anasema sina hela. Anapewa dawa anaenda, anambia utaleta. Na hajui kuleta. Na cha ajabu, hajui kuwadai. Kwa hiyo nilijifunza mengi. Na sikujua kwa nini alikuwa anafanya hivi. Na kutoa kote sijui kuona hata siku moja amefilisika au kimefungua alichokuwa nacho. Zaidi amekuwa naweza kumwita a charity dad. Amesaidia kila mtu. Thamani ya maisha ya mtu ni jinsi anavyogusa maisha ya watu wengine. Na kwa ajili hiyo, Dr. Maro ni miongoni mwa watu ambao wamegusa maisha ya watu wengine kwa kiwango kikubwa. Na uwepo tu wa umati huu wa watu katika ibada siku za kazi mchana, jua la Afrika likiwa utosini, ni ishara kwamba huyu ni mtu wa watu. Na kwa ajili hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kutupa zawadi ya mtu kama huyu. Forever and ever, yes, my heart beats for you. Something more than gold, I've got something more than gold. Something more than gold, I've got something more than gold. If all I've got is Jesus, I've got something
kwa kutambua umuhimu wake na namna ambavyo amewahudumia. Niombe tumwombee Mungu amweke mahali salama, na nina hakika atakuwa amewekwa mahali salama kwa namna ambavyo aliwahudumia watu. Na yeye atuombee tufanye yale mazuri yote ambayo alikuwa anafanya. Jana wake hapa akasema katika historia maisha yake hakuwahi kuona mtu wa ajabu kwa staili hiyo. Ni ukweli, na mimi shahidi. Niwaombe madaktari waliotokana na Dr. Prosper, ishini maisha ya mtu huyu ambaye tunaenda kumzika kesho. Kama kuna wito aliufanyia kazi, alifanya kazi wito wake. Na madaktari, ndio kazi kubwa ambayo mnatakiwa. Mwahudumie watu bila kuchoka wala bila kukasirika. Dr. Maro alikuwa hivyo. Sina hakika, lakini endelea kumwomba Mungu tupate daktari kama huyu, na naamini wapo katika. Baba mchungaji, nikisema juu ya Daktari Prosper hapa hatutatoka, lakini itosheleze kusema nilimpenda. Alikuwa rafiki yangu, na kila mtu anajua. Ataniombea na mimi nitaendelea kumwombea. Sisi kama upande wa serikali, na sisi tumepata pigo, sababu daktari alikuwa ni mtu muhimu sana sana, hasa ukizingatia taaluma yake ambayo alikuwa nayo. Lakini leo mimi nimekuja si kama tu naibu waziri wa serikali, lakini kama mtoto pia ambaye anatoka eneo hili. Sisi serikali chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia tunaleta pole nyingi sana kwa familia hii kutoka serikalini. Poleni sana, Mungu awape moyo wa faraja. Brother, my sister, Jesus is more than gold. More than riches, you are everything to me. Oh God, more than life, Jesus is more than gold. Oh, Lord, I hand it to you. So we just love.